Baba bwana, hii hela haitoshi. Naisha asubuhi mganga pata msosi. Mbona Aisha na pewa gati rosti? Nataka hela nyingine shule nionekane bosi. Mimi najua dingi wao nipenda haki, kila siku buku 2000 unipaki. Shule nashinda njaa nikiomba nipaki, niongezee buku kitatana kuwa begi. Mbona shule yenyewe inakaribia kubomoka, walimu wenyewe wafundishi wanafoka. Chani kuna jina na nipataka na kopa bwana, shule mimi siendi kiatu kinanyofoka. Hivi hapa na mtoto kweli hapa? Wewe, wewe. Shule unaenda wewe? Haya, halafu. Eh, shule. Mbona shule? Ina hela hapa. Haya, kwaheri. Hapana.